changamoto kubwa sana katika mwili wa Kristo. So leo tutaangazia utoaji wa moyoni ikiwa ni part 1. Tuone tunajifunza nini hapa. Utoaji wa moyoni part 1. Tuweza kuelewa kwamba tunatoa kwa sababu tunadhihirisha asili ya Baba yetu ndani yetu. Kwa nini tunatoa? Somo letu tunasema utoaji wa moyoni. So tunatoa kwa sababu tunadhihirisha asili ya Baba yetu ndani yetu. Maana linapokuja swala la kano chibia, watu wanauliza tutoe namna gani? Tunahitaji kutoaje? So tunahitaji kujifunza sana kuhusu pia utoaji ili watu waishi katika kweli za neno la Mungu. Tunatoa ili kuonyesha kwamba mtoaji anaishi ndani yetu. Kwa nini pia tunatoa? Tunatoa kuonyesha kwamba mtoaji anaishi ndani yetu. Tumesema kwamba tunapotoa tunadhihirisha asili ya Baba yetu ndani yetu, na pia tunatoa ili kuonyesha kwamba mtoaji anaishi ndani yetu. Tunatoa kuonyesha kwamba mtoaji anaishi ndani yetu. Mtoaji anaishi ndani yetu. So mtu anakuuliza unatoa kwa nini? Natoa kwa sababu mtoaji anaishi ndani yangu. Haleluya. Iwe ninatoa au sitoi, ni mkubwa kiasi kwamba ni utoshelevu. Iwe ninatoa au sitoi, ni mkubwa kiasi kwamba ni utoshelefu wangu. Yaani elewa tu, kwenye muktadha tumesema kwamba tunatoa kwa sababu tunadhihirisha asili ya Baba yetu ndani yetu. So ninatoa ili kuonyesha kwamba mtoaji anaishi ndani yangu. Iwe ninatoa au sitoi, ni mkubwa kiasi kwamba ni utoshelefu wangu. Haleluya. Yaani hata kama utoi, tunajua mtoaji huyu ni mkubwa kiasi kwamba ni utoshelefu wetu. Haleluya. Yesu ndiye ama Baba ni utoshelefu wetu. Ni utoshelefu wetu. Ninapokuwa mahali ambapo siwezi kutoa, maana yake nimefika mahali ambapo siwezi kujielewa mwenyewe. Ninapokuwa mahali ambapo siwezi kutoa, maana yake nimefika mahali ambapo siwezi kujielewa mwenyewe. Narudia kwamba ninapokuwa mahali ambapo siwezi kutoa, maana yake nimefika mahali ambapo siwezi kujielewa mwenyewe. Unaelewa, watu wengi kwenye kanisa la mahali swala la utoaji linakuwa ni nzito kwa watu wa watoi. Watu wanakuwa wazito, wanakuwa wachoyo wa kutoa. So ikifikia mahali ambapo huwezi kutoa, maana yake umefika mahali ambapo huwezi kujielewa mwenyewe. Umefika mahali ambapo huwezi kujielewa mwenyewe. Unakuwa umefika mahali ambapo huwezi kujielewa mwenyewe. Unakuwa umefika mahali ambapo huwezi kujielewa mwenyewe. So ili swala utoaji inafikia nini, na wakati mwingine inakuwa ni vita kwenye kanisa na mahali. Inakuwa kama vita. So ukifika mahali unajikuta kwamba unajua kuna watu kwenye kanisa na mahali, si kwamba wana hela. Lakini ikifikia utoaji, mtu anatoa shilingi 10. Lakini si kwamba hana hela anazo. So shida ni mchoyo. Haleluya. Anakuwa tu ni mchoyo. So ikifikia mahali unajikuta kwamba huwezi toa, unakuwa mzito, unakuwa mkumu wa kutoa, jua kwamba imefika mahali hata ujielewi. Haleluya. Ujielewi. Uelewi kwamba baba anakaa ndani yako, ambaye ni mtoshelefu wako. Nasema kwamba na kwa sababu sijielewi, nitakuwa mpinzani wa utu wangu wa ndani. Na kwa sababu ujielewi, utakuwa mpinzani wa utu wako wa ndani.
Yani wakati unafika mahali unakuwa ujielewi, wewe mwenyewe unakuwa ni mpinzani wa utu wako. Maana huwezi dhihirisha utu wako. Wewe unakuwa ni mpinzani wa utu wako wa ndani. Na kwa sababu sijielewi, nitakuwa mpinzani wa utu wangu wa ndani. Kwa sababu ya upinzani huo, Yesu anasema. Kwa sababu ya upinzani huo, Yesu anasema. Yaani wakati unafika mahali unajikuta uwezi toa, jua kwamba wewe haujielewi. Na kwa sababu hiyo, utakuwa mpinzani wa asili yako ya ndani. Mwenyewe unakuwa mpinzani. Na tumesema kwamba kwa sababu ya upinzani huo, Yesu anasema kwenye Mathayo 12:25, kama tunaweza tukasomewa. Matthew 12:25. Anasemaje? Yes. Nasema, basi Yesu akijua mawazo yao, akawaambia, kila ufalme ukifitinika juu ya nafsi yake, ufanyika ukiwa, tena mji au nyumba yote ikifitinika juu ya nafsi yake, haitasimama. So Mungu anatoa kwetu kwa sababu ni mtoaji. So anatoa kwetu kwa sababu ni pendo. Hallelujah. Maana anasema, ona mtu ambaye aelewi asili yake, anaanza kuwa mpinzani wa asili yake. So Yesu anasema, basi Yesu akijua mawazo yao, akawaambia, kila ufalme ukifitinika juu ya nafsi yake, ufanyika ukiwa, tena mji au nyumba yeyote ikifitinika juu ya nafsi yake, haitasimama. Hallelujah. Sasa kama wewe uwezi elewa asili ya ndani yako, jua kwamba unakuwa ni mpinzani. Hallelujah. So ufalme unakuwa unachipinga wenyewe. Hallelujah. Unakuwa unachipinga mwenyewe. So tunaona kwamba Mungu anatoa kwetu kwa sababu yeye ni mtoaji. Hallelujah. Mungu anatoa kwetu kwa sababu yeye ni mtoaji. Na anatoa kwetu kwa sababu ni pendo. Mungu anatoa kwetu kwa sababu ni pendo. Ukisoma John chapter 3:16. Mungu anatoa kwetu kwa sababu ni pendo. Kwa nini Mungu anatoa kwetu? Kwa sababu yeye ni pendo. Na amezungumza kwenye Yohana 3:16. Yesu amezungumza mambo haya. Yohana 3:16 anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Haleluya. So Mungu ni mtoaji. Ametoa nini? Ametoa uzima wa milele. So watu wengi wanafikiri kwamba Mungu ni reactor. Ninafanya jambo ili afanye jambo. Watu wengi wanafikiria Mungu ni reactor. Yani wewe lazima Mungu atende kitu, lazima wewe ufanye jambo kwanza. Haleluya. Mungu sio reactor. Ati ana react. Wewe ukifanya ndiye afanye. Afanye hivyo. Ati nafanya jambo ili naye afanye. Hapana. Watu wengi wanaambiwa ukitaka mbingu ifanye kitu, lazima wewe uanze kwanza. Haleluya. Tunajua Mungu ni mtoaji. Mungu ni mtoaji. Haleluya. Mungu yeye ni mtoaji. Waje tuangalie Wakorintho, tusome Wakorintho wa 2:9-7. 2 Corinthians chapter 9 verse 6 to 7. Lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima. Maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa kunjufu. So kama ukitoa kwa sababu unatakiwa kutoa, unakuwa hujatoa. Haleluya. Yaani kama unatoa ni kama, yani waje tuseme ni kama kuna kitu inakuwa yani kama unatoa kama sheria. Yani unatoa tu kwa sababu nafaa nitoe. Si kama unanipata. Ndio kuna mtu mwingine anasema nimetoa tu kwa sababu ni kama lazima nitoe. Yani kama sheria fulani imewekwa, ni kama waje tuseme tithe. So unajua tithe, watu wengi wanatoa tithe kwa sababu wameamrishwa kutoa. So hawatoi kwa sababu wanapenda kutoa. Wanatoa kwa sababu wamesema watoe. Si kama unanipata. Umeshaisema kwamba si vyema kungochea kiongozi wako akwambia ninahitaji ndio ufanye. Utafanya tu kwa sababu wamesema. So unafaa ujue ni wajibu wako kufanya. Haleluya. Si lazima niambiwe ndio nafanya sasa. Nafaa nijue ni wajibu wangu
kufanya. So maana Mungu mpenda yeye atoaye kwa nini? Kwa moyo wa ukunjufu. Hiyo acha tusome verse 8. Hiyo verse 8, tusome verse 8. Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Kuzidi sana katika kila tendo jema. Hapa tumeona amesema lakini nasema neno hili. Apandaye hapa atafuna nini? Hapa. Nafikia nilimeshaifundisha mahali hapa. Apandaye hapa atafuna hapa. Apandaye hapa, neno hapa pala anazungumzia kuhusu upaili. Mkono kamu, yani ule mkono mgumu wa kutoa. Haleluya. So, apandaye kwa ukarimu manake atafuna kwa ukarimu. Apandaye kwa ukarimu manake ni mtoaji. Haleluya. Hapa ni yule ambaye anasuilia. Ukarimu ni yule ambaye ni mtoaji. Haleluya. Tuko pamoja. So anasema kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake. Haina maana kwamba unakuwa unatoa kiolela olela tu kama mimi nafanya nitoe tu vile napenda. Maandiko inakuwa imekuelekeza. Haleluya. Namna kutoa. So unatumia maandiko katika utoaji wako. Haleluya. Anasema kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa uzuni wala si kwa lazima, maana Mungu mpenda yeye atoae kwa moyo wa ukunjufu. Alafu verse 8 anasema na Mungu aweza kuwachasa. So Mungu aweza kuwachasa kila neema kwa wingi. Ni nani wanaochaswa kila neema kwa wingi? Wanaotoa kwa ukarimu, kwa ukarimu. Hao wanachaswa neema kwa wingi, sikia. Ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote. Nimeshawahi sema kwamba vitu ambavyo tunavipata kwenye mwili ni riziki. Haleluya. Si Mungu huwa anapeana. Hizo ni riziki. Kama ni Mungu anapeana, hebu niwaulize swali. Wewe kama una watoto kwa nyumba, unaweza penda hao watoto wakule vizuri kila siku? Ni kweli si kweli? So kama ni Mungu anapeana, anaweza taka wewe ukule vizuri kila siku. Lakini kwa nini wewe watoto wako wakilala njaa unasikiaje? Usikii vizuri. Sasa hata hapa wakati unatafuta unakosa, Mungu anafurahia. Kama yeye ndiye anakutoa. So wewe unajua kwamba Mungu ni kila kitu, si ndio? Mungu anaweza sababisha kila kitu. So kama Mungu anaweza sababisha kila kitu, maana kama nimekosa chakula, Mungu anaweza akatuma kunguru aniletee. Mungu anaweza akafanya nini? Anaweza akaniambia sasa kwa sababu leo umetafuta uchapata, naamrisha tumbo lako lishipe tu automatically. Si lazima ukule. Lakini siwaamini wanalala njaa. Pako nanunguniko unafika mahali unasema maisha yamekuwa magumu. So kama ni Mungu anatoa, atasababisha namna yote ufanye nini? Ule. Lakini kwa sababu sinaitwa riziki. Riziki ni kitu unasapata leo na kesho usipate. Tuko pamoja. So anasema kwamba Mungu aweza kuwachasa kila neema kwa wingi. Ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kusidi sana katika kila tendo jema. So hapa anamaanisha kwamba Mungu anawapa neema ya utoaji. Haleluya. Si ati anakupa neema ya kupata, anakupa neema ya utoaji. So anaposema mpate kusiti sana katika kila tendo njema, manake wakati ambapo mnapata riziki kwa wingi, na nyinyi mnakuwa watoaji kwa wingi. Haleluya. Mnafanya vyema zaidi. Mnafanya vyema zaidi. So kwa nini tuna riziki za kila namna? Unaweza ukauliza swali kama hili. Kwa nini tuna riziki za kila namna? Kwa sababu Mungu aweza kuwachasa kila neema kwa wingi. So ina maana mtu anapokuwa ni mtoaji kwa wingi. So kwa sababu hiyo naye anapokea riziki kwa wingi ili asiti sana katika utoaji. Haleluya. Haleluya. So kwa nini tuna riziki za kila namna? Kwa sababu Mungu aweza kuwachasa kila neema kwa wingi. Haya, Mungu anatoa nini? Mungu anatoa nini kwenye verses kwenye muktadha kwa kila ambacho tunasoma? Mungu anatoa nini? Neema. Kazi ya Mungu anatoa nini? Neema. Mungu atoi hela. Neema sio riziki. Mungu anatoa neema, atoi chakula, atoi hela. Mungu hana hela. Hela siko ndani ya watu. Haleluya. So nini ambacho Mungu anatoa? Neema. Haleluya. Kumbukumbu la Torati
8:18. Kumbukumbu la Torati 8:18. Nasemaje? Deuteronomy 8:18. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. So Mungu akupaye nguvu za kupata utajiri ili alifanya imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. So Mungu hatoi ona, nataka uone kitu hapa. Pia late. Bali utakumbuka utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu. Akupae nini? Nguvu za kupata utajiri. So Mungu hatoi nini? Utajiri. Anatoa nini? Bali anatoa nguvu za kupata utajiri. Sika wewe, mnaona kitu? Unaona dada? Mungu adoi utajiri, lakini anatoa nguvu za kupata utajiri. Tuko pamoja? Mungu atoi utajiri. So ukisikia watu wanakufundisha kwamba Mungu anatoa utajiri na vile wao wanafundisha, waelewe kwamba wanakosea maandiko. Haleluya. Mungu atoi utajiri, bali anatoa nguvu za kupata utajiri. Haleluya. Tunaona kwamba hivyo nguvu katika Agano Jipya inaitwa neema. Nguvu katika Agano Jipya nguvu katika Agano Jipya inaitwa neema. Nguvu katika Agano Jipya inaitwa neema. Haleluya. So amesema utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri ili ufanye imara agano lake aliyowapa baba zako na kadhalika. So neema ni uwezo wa Mungu kwa mwanadamu kumwezesha kufanya mambo ili awe na matokeo. Andika hapa ni simple pole. Neema ni uwezo wa Mungu. Neema ni uwezo wa Mungu kwa mwanadamu. Neema ni uwezo wa Mungu kwa mwanadamu kumwezesha. Neema ni uwezo wa Mungu kwa mwanadamu kumwezesha kufanya mambo ili awe na matokeo ambayo yataonekana ni Mungu ametenda. Ili awe na matokeo ambayo yataonekana ni Mungu ametenda. So neema inamfanya, nataka tuanze kuona kitu. Neema ni uwezo wa Mungu kwa mwanadamu kumwezesha kufanya mambo ili awe na matokeo ambayo itaonekana ni Mungu ametenda. Haleluya. Yaani inaonekana ni Mungu ametenda. Haleluya. Ndio sababu wakati asante sana nikole. Alafu tuachie tamaa kwa ajili ya mwangaza. Ona dada. Si wakati unapata kazi, wewe watu wanasemaje? Mungu amefanyaje? Lakini si Mungu amekupa kazi. Sie Mungu amekupatia kazi. Si kama unanielewa. Hebu nikuulize, kama ni Mungu anapatiana kazi, ni waamini wangapi leo hawana kazi? Wewe ukiwa na watoto wako dada, na wewe uko in position kwamba una kazi ziko kupitia wewe, wewe ndio manager. Watoto wako wanaweza kosa kazi bila unavyowapenda. So Mungu anatupenda, tunaelewa hivyo, si ni kweli? Lakini si unaona kuna waamini wanakosa kazi. Maana si Mungu anayetoa kazi. Mungu anatoa neema ambayo ni uwezo wake wa kukuwezesha wewe. Haleluya. Ya, wa kukuwezesha wewe. Alafu wakati mambo haya yanatendeka, inaonekana kana kwamba ni yeye ametenda, lakini yeye hakutoa ulichokipanda. Yeye ametoa neema, ametoa nguvu. Haleluya. Ametoa nguvu.
So neema ni uwezo wa Mungu kwa mwanadamu kumwezesha kufanya mambo ili awe na matokeo ambayo yataonekana ni Mungu ametenda. Hallelujah. So verse 8 alisema na Mungu aweza, anaweza number 8 alisema na Mungu aweza kuwachasa kila neema kwa wingi. Si alisema hivyo? Sasa sikia. Mwanadamu ama mwamini anaweza kuisuia neema? Unaweza wewe kuisuia neema? Hapana. Neema ambayo Mungu anaitoa kwako wewe uwezi kuisuia. Unaweza kuisuia neema? Hapana. Ila unaweza kuichafua neema. Ila unaweza kuichafua neema. Ila unaweza kuifanya nini? Kuichafua neema kwa kuingiza maagizo na amri sisizokuwa neno la Mungu. Uwezi ukaisuia neema, ila unaweza kuichafua neema kwa kuingiza maagizo na amri zisizokuwa neno la Mungu. Unaweza ukaingisha amri, maagizo na amri zisizokuwa neno la Mungu. Haleluya. Tuone chambo hapa. Wakolosai, nataka kuone sasa kenye ninasema unaweza ukaingisha maagizo na amri zisizokuwa neno la Mungu. Wakolosai 2:18 mpaka 22, unaweza kusomea kwa haraka kidogo. Inasema, yeah. Mtu asiwanyang'anye dhawabu yenu kwa kunyenyekea kwa mapenzi yake mwenyewe tu na kuabudu malaika. So kuna watu wanaabudu nani? Malaika. Ehe. Akijitia katika maono yake na kujivuna. So kuabudu malaika ni kujitia katika maono yake na kujifuna bure. Ehe. Kwa akili zake za kimwili. Verse 19. Wala akishiki kichwa ambacho kwa yeye mwili wote ukiruzukiwa na kuungamanishwa kwa viungo na mishipa ukua kwa maongeo yatokayo kwa Mungu. 20. Basi ikiwa mlikufa pamoja na Kristo, mkayaacha yale mafundisho ya awali ya ulimwengu. So kuna mafundisho ya awali ya ulimwengu ambacho tayaona mbele. Mafundisho ya awali ya ulimwengu. Endelea. Kwa nini kutitia chini ya amri? Ehe. Kama wenye kuishi duniani. Ehe. Verse 21, tuone mafundisho ya awali ya ulimwengu iko kwenye verse 21 inasemaje? Msishike. Mafundisho hayo unasikia mtu anakuambiaje? Usishike. Usionje. Ehe. Usiguze. Verse 22. Mambo haya yote huharibika wakati wa kutumiwa. Ehe. Hali mkifuata maagizo na mafundisho ya wanadamu. Na mambo haya siyapo. Yapo, si ni kweli? Unasikia usile nyama ama usikule kitu fulani, usifae nguo fulani, usi. Si kama mnaona ni maagizo fulani, unasikia usifanye kitu fulani, usifanye hivi. Katika Agano Jipya tumeokolewa katika matumikio ya namna hiyo na kuwekwa katika matumikio ya roho. Katika Agano Jipya tumeokolewa katika matumikio ya namna hiyo na kuwekwa katika matumikio ya roho. Katika Agano Jipya tumeokolewa katika matumikio ya namna hiyo na kuwekwa katika matumikio ya roho. Katika Agano Jipya tumeokolewa katika matumikio ya namna hiyo na kuwekwa katika matumikio ya nini? Ya roho. Sasa sikia. Hiyo usiandike. Lakini utasikia wanasema hivi.
Kama unataka Mungu akubariki, fanya hivi. Umeshaisikia? Kama unataka Mungu akubariki, na wewe fanya hivi. Hayo ni maagizo ya wanadamu. Ni ibada walizozitunga wanadamu. Haleluya. Nasikia, kama unataka Mungu akubariki, fanya hivi. Hayo Biblia inaita maagizo ya kibinadamu. Yanaitwa ni maagizo ya kibinadamu. Yanaonekana kama unyenyekevu, lakini ni utumwa. Haleluya. Sisi tumekuwa kwenye injili kama hizo, mnaelewa? Injili ambayo inasema kama unataka mbingu itike, basi fanya kitu duniani. Haleluya. So utaona kama utashindwa kulipa saka, mambo yatakuwa makumu. Yani unaona mtu anaona nisipolipa saka mambo yangu yatakuwa nini? Makumu. Huko ni kuwa chini ya kongwa la utumwa. Situmekuweko. Wakati unaona ai leo sijalipa. Yani wakati natoa fungu la 10 unasema nisipotoa fungu la 10 najua mambo yangu itaharibika. Na unajua wewe ni mtu wa rohoni. Sasa umechingiza kwenye maagizo ya wanadamu. Haleluya. So turudi kwenye Wakorintho, hiyo Wakorintho 9:8. Anasema na Mungu aweza kuwachasa kila neema kwa wingi ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kusidi sana katika kila tendo chema. So namna kani Mungu ananifanya kuwa na riziki za kila namna? Namna kani Mungu ananifanya kuwa na riziki za kila namna? Kwa neema. Namna kani Mungu ananifanya kuwa na riziki za kila namna? Kwa neema. Nafikia tuko sawa. Je, Mungu anataka sisi tuongezeke? Jibu ni ndio. Yohana 9:1-2. Nasema hata alipokuwa akipita alimuona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake hata azaliwe kipofu? Mstari wa 3 na 4. Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka maandamu ni mchana usiku waje asipoweza mtu kufanya kazi. Watu wengi wakisoma hapo wanaanza kufikiria kwamba mtu anakuwa kipofu kiweta kwa sababu aidha kuna mmoja ametenda dhambi. Wanafunzi walikuwa na mawazo kama yale. Haleluya. Lakini Yesu akasema kwamba nataka usome verse 3 na verse 4 bila kuweka yani verse 3 na verse 4 uunganisha pamoja. Unanipata? Uunganisha pamoja. Usisome verse 3 umalize unyamaze alafu uanze verse 4. Soma mfululizo. Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka maandamu ni mchana usiku waje asipoweza mtu kufanya kazi. Anasema
Yesu akajibu huyu, huyu hakutenda dhambi wala wasasi wake, bali kazi za Mungu sidhirishwe. Ili kazi ama bali kazi za Mungu sidhirike ndani yake. Anasema, ani ili kazi za Mungu sidhirike ndani yake, nataka tuone. Ili kazi za Mungu sidhirike ndani yake, imenipasa kusitenda kazi zake aliyenipeleka madamu ni mchana. Yani ili kazi za Mungu sidhihirishwe ndani ya huyo mtu, Yesu anasema imempasa yeye kutenda kazi, inampasa yeye kutenda kazi yake yeye aliyempeleka madamu ni nini? Ni mchana. Haleluya. So ona, yani anasema ili kazi za Mungu sidhihirike ndani ya huyo mtu, inanipasa mimi kutenda kazi ya yeye aliyenituma ndani ya huyo mtu. Haleluya. Haleluya. So anasema kama Mungu ndio aliyekuwa acha tuseme kama Mungu ndio aliyekuwa amefanya huyo upofu ndani ya huyo mtu, maana yake alichokuwa anafanya Yesu ni kushambulia utendaji wa Mungu ndani ya huyo mtu. Haleluya. Kama ni Mungu aliyesababisha huyu mtu awe kipofu, alafu Yesu aje aseme huyu kipofu anahitaji aone, so Yesu atakuwa anapinga kazi ya Mungu. Haleluya. Lakini Yesu anaonyesha wanafunzi kwamba si kazi ya Mungu kuwafanya watu kuwa vipofu, lakini ni kazi ya Mungu kuwafanya watu wapate kuona. Tuko pamoja? Ukisoma pia Matendo ya Mitume 10:38 inasumuzia mambo yake. Sasa twende tusome Yohana 9:8 mpaka 10. Basi jirani zake na wale waliomwona zamani kuwa ni mwombaji wakasema, je, huyu si yule aliyekuwa akiketi na kuomba? Wengine wakasema ndiye. Wengine wakasema la. Lakini amefanana naye. Yaani kwa sababu tu anaona wengine wanasema amefanana naye. Yeye mwenyewe alisema mimi ndiye. Namba 10. Basi wakamwambia, macho yako alifunguliwaje? Mstari wa 11. Yeye akajibu, mtu yule aitwaye Yesu alifanya toke. Akalipaka macho akaniambia, nenda Siloam ukanawe. Basi nikaenda na kunawa nikapata kuona. So hakusema kwamba Yesu akanifungua macho. Tunaona hajasema hivyo. Hakusema Yesu akanifungua macho. Lakini amesema Yesu alimpaka nini? Tope. Akamwambia aende kunawa katika mto wa Silaum. Haleluya. Aenda kanawe katika mto wa Silaum. So hakusema Yesu ndiye aliyenifungua macho, bali nikapata kuona. Hakusema hivyo. So kuona kumekuweko siku zote. Hakuwa tu na maelekezo sahihi ya chinzi ya kuona. Haleluya. Yani kuona kuko, lakini ona, huyu mtu Yesu alimfungua macho direct? Hapana. So kuona kumekuwepo siku zote, lakini huyu mtu hakuwa amepokea maelekezo ya yeye kuona. Maana Yesu alimpa tu maelekezo, achukua matope, alipompaka matope kwa macho hakuona. So alimpa maelekezo, alipaka kwa menendo nawe katika mto wa Silaum. Aliponawa akajikuta anafanyaje? So yeye ni maelekezo alihitaji ili apate kuona. Haleluya. So kuona kulikuweko, lakini halihitaji maelekezo. So miujiza tunayohitaji inategemea katika kupokea kwetu. Miujiza tunayohitaji inategemea katika kupokea kwetu. Huyu mtu kama angelikataa kwenda kunawa katika mto wa Silaum, basi hangeona. Si ni kweli? So angekataa, ameambiwa aende ukanawe. Kama angeenda angeona? Angeona. So miujiza tunayohitaji inategemea katika kupokea kwetu. So tunaweza tukasema huyu mtu alipokea muujiza. Kama amesema nikapata kuona, hawezi kupata kile kisicho kuwepo. Haleluya. Nasikia huyu mtu alisema nikapata nini? Kuona. Hivyo huwezi kupata kile kisicho kuwepo. So kuona kulikuwepo, lakini hakuwa na maelekezo ya kuona. Tuko pamoja? Ona.
Huyu mtu anasema nikapata kuona. Kumbe kuona kulikuweko, lakini kulihitaji maelekezo. Tata niyo angalia. Kitu, unatafuta kitu ambacho kiko hapa. Si kwamba kiko. Sasa mtu anakuambia, unatafuta kitu wangu imepotelea. Alafu nakuja anakuambia, ndio hii. Lakini wewe hukuwa unaiona. Sasa ulihitaji tu mtu ambaye atakuonyesha penye iko. So hicho kitu kilikuweko ama kikuweko. So wewe ungeona ama ungeona. Ungeona kwa sababu ni maelekezo ulihitaji kuonyeshwa penye kiko. Haleluya. Penye kiko. Yohana 9:12-17. Soma kwa haraka kidogo. Wakamwambia, yuko wapi huyo? Akasema mimi sijui. Ehe. Basi wakampeleka kwa Mafarisayo yule aliyekuwa kipofu zamani. Naye ilikuwa sabato, hapo Yesu alipofanya zile toka na kumfungua macho. Basi Mafarisayo nao wakamuuliza tena jinsi gani alivyopata kuona. Akawaambia, alinitia tope juu ya macho, nami nikanawa, na sasa naona. So Yesu hakumfungua macho direct. Endelea mpaka 17. Basi baadhi ya Mafarisayo wakasema, mtu huyo hakutoka kwa Mungu. Sawa, wanapinga kazi za Mungu tayari. Kwa sababu haishiki sabato. Wewe. Wengine wakasema, awezaje mtu mwenye dhambi kufanya ishara kama hizo? So, wanamuita nani mwenye dhambi? So, hao wanajiita wenye haki. Yesu ni mwenye dhambi. Endelea. Kukawa matengano kati yao. So, ona. Matengano yalitokea kati ya kina nani? Mafarisayo. So kunawezekana kuna Mafarisayo waliamini katika kazi za Mungu na kuna Mafarisayo hawakuamini katika kazi za Mungu. Basi wakamwambia yule kipofu mara ya pili, wewe wasemaje katika habari zake kwa vile alivyokufungua macho? Akasema ni nabii. Ujue neno nabii kwa wana wa Israeli walielewa, kuna namna na walielewa, ndio sababu anasema ni nabii. So hawakuamini maana yake ni waamuzi wa hiari. Haleluya. Mstari wa 18. Nisome mstari wa 18. Basi Wayahudi hawakusadiki habari zake. Yaani hawakusadiki, maana yake hawakuamini habari zake. Ya kuwa alikuwa kipofu, kisha akapata kuona. Hata walipowaita wazazi wake yule aliyepata kuona. So hawakuamini maana yake ni uamuzi wa hiari. Yaani walifanya uamuzi wa hiari yao kutokuamini licha kuwa wamejua ni ukweli. Tuko pamoja. Walifanyia kazi maamuzi yao kwenye nafsi zao. So waliamua kutoamini. Naye Yohana 9:19-21. Wakauliza wakisema, huyu ndiye mwana wenu ambaye mnasema kwamba alizaliwa kipofu? So wameenda mpaka kwa wasasi sasa. Yaani kulikuwa na mchata na my friend, Amepataje basi kuona sasa? Yaani ona, hawa jamaa chenye wanataka hapa, wanataka tu wapate kuona, yaani wapate kupata kwamba huyu jamaa aseme kwamba anyway si Yesu aliyeniponya. Lakini maana hao wanapinga Kristo. So wanatafuta namna hii kuuliza na kufuatilia. Walikuwa waamini maneno ya huyu kijana direct alivyosema. Lakini wanafuatilia fuatilia ili kijana huyu aweze kuridhisha mioyo yao. Haleluya. Wazazi wake wakajibu wakasema, tunajua ya kuwa huyu ndiye mwana wetu, tena ya kuwa alizaliwa kipofu. Lakini jinsi aonavyo sasa hatujui. Wala hatujui ni nani aliyemfungua macho. Muulizeni yeye mwenyewe, yeye ni mtu mzima, atajisemea mwenyewe. Hawa wazazi nao walikuwa wazuri. So tunaweza tukaona kwamba hawa wazazi hawamtaji Kristo. Haleluya. So kuna uwezekano hawakuelewa habari za Kristo. Maana kama wangekuwa wanaelewa kazi za Kristo wangeenda wangesema kwamba no, ni Kristo ametenda haya. 22. Nasema, wazazi wake waliyasema hayo kwa sababu waliwaogopa Wayahudi. So wasasi yao walikuwa, ona, waje tuseme, wasasi walikuwa naogopa. So unajua Wayahudi ungeabudu dini nyingine, ulikuwa unawawa. So wasasi hawa, licha kuwa wangesimama pande ya Kristo, ilibidi waokope na wasema no, nyinyi muuliseni awaelezee. Haleluya. Kwa sababu waliokopa, kwa maana Wayahudi walikuwa wamekwisha
kuifikia kwa kuafikiana kwamba mtu akimkiri kuwa ni Kristo atatengwa na sinakoki. So kwenye ona kwenye dini, so kama mtu angesema Yesu ni Kristo anatengwa na sinakoki, wewe unakuwa si memba wa sinakoki. Sini dini zingi zinafanyanga hivyo, mnaelewa? Wanakutenga kanisani kwamba usiende. So mama huyu ni kama yule ni baadhi ya wale wa mama aliyekuwa anatokwa na damu miaka 12. Mama huyo aliteseka sana kwa sababu alikuwa chini ya uongozi wa Kiyahudi. Na alipokuwa anasikia habari za Yesu, alisikia kwa muda mrefu, na siku moja akafanya uamuzi wa kuenda kwa Yesu. Licha kuwa alijua vizuri Wayahudi Mafarisayo wakijua wale viongozi kwamba ameenda kwa Yesu akamponya, basi atatengwa na sinakoki. Ndio sababu mama huyu kuna maneno Yesu alimwambia ambaye inaashiria kwamba baada kuwa mama huyu ameponywa na Yesu, mama huyu alikuwa na hofu ndani yake. Sasa nitaelezaje? Kwa pamoja. Maana alitokwa na damu, so alikuwa ametengwa. Kwenye Israeli ungetokwa na damu, mama yote akitokwa na damu, mnanielewa? Siku sawa mama. Sasa huyu mama ilikuwa ni ile unasikianga mtu anasema yake ninatoka tu mfululizo. So ilikuwa kwa miaka 12. Manake alikuwa ametengwa, alitafuta msaada akakosa. So alikuwa mtu na chizi. So wakati itasemekana amepona, na Bwana si anafaa eleze nani amekuponya? Ndio sababu kuna mambo Yesu alimwambia pale, kuashiria kwamba alikuwa na maswali kutakuwaje, lakini Yesu aliona moyo wake akamwambia mambo fulani. Haleluya. Matendo ya Mitume 11:27 mpaka 28. Acts chapter 11:27-28. Siku hizo manabii waliteremka kutoka Yerusalemu hata Antiokia. Na tulipokusanyika akasimama mmoja wao jina lake Agabo, akaonyesha kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwamba njaa kubwa itakuja karibu katika dunia mzima. Nayo ikatukia katika siku za Claudio. Na wale wanafunzi kila mtu kwa kandili alivyofanikiwa wakaazimu kupeleka msaada kwa ndugu zao waliokaa Uyahudi. Nina swali, kwa nini namba 29 hawa ndugu walio kati ya walivyofanikiwa wakaasimu? Yaani kwa nini walitoa msaada uende kwa ndugu zao waliokuwa kule Yerusalemu? Kwa nini 29 imeandikwa? Kwa sababu unapio umefanyaje? Umetolewa kutakuwa na nini? So kukitabiriwa kutakuwa na njaa, mnakuwa mnapewa waso la kufanya. Mnapewa kitu cha kufanya. Haleluya. Haleluya. So namna gani waamini wa mwanzo walikuwa wanatoa? Kila mmoja kwa kadri alivyofanikiwa. Elewa kwamba tunajifunza kuhusu utoaji wa moyoni. Utoaji wa moyoni. Haleluya. So namna gani waamini wa mwanzo walikuwa wanatoa? Kila mmoja kwa kadri alivyofanikiwa. So muamini anafaa atoe kwa kati alivyofanya nini? Alivyofanikiwa. Si fungu la 10 hapa. Hapa hatutajui mafungu. Anasema unatoa kwa kati unavyofanikiwa. Hapa semi unatoa tithe. Amesema kwa kati unavyofanikiwa. So namna gani tunatoa? Sasa namna gani tunatoa? Kila mtu kwa kati alivyofanikiwa. So kwenye kanisa namna gani tunatoa? Kila mtu kwa kati alivyofanikiwa. Kila mtu kwa kati alivyofanikiwa. Ndugu Collins, namna gani tunatoa katika kanisa la mahali? Namna gani tunatoa? Kila mtu kwa kati alivyofanikiwa. Haleluya. So haukopi pesa ili utoe. Haukopi pesa
ili utoe. Hatukopi pesa ili tutoe kanisani. Amesema kwa kazi ulivyofanikiwa. So unatoa kwa kile ulicho nacho. Tuko pamoja. Si mtu, yani hatukopi ili tutoe. Bali hapa anasema tunatoaje? Kwa kadri ulivyofanikiwa. Hiyo haipo kwenye Biblia ile ya kukopa ili utoe. Hauingii kwenye madeni ili uwe baraka. Hauingii kwenye madeni ili uwe baraka kwa kanisa ama uonekane wewe ni wa baraka. Hilo tumikio la sio tumikio la kibiblia. Unaweza kuamua kutoa kwa sababu umechakua kufanya hivyo, lakini si kwa sababu Biblia imesema hivyo. Narudia. Unaweza kuamua kutoa kwa sababu umechakua kufanya hivyo, lakini si kwa sababu Biblia imesema hivyo. Yani, mtu mwenyewe anaweza akaamua, akaenda, akakopa, akatoa. Lakini iwe ni kwa sababu mwenyewe umeamua hivyo, lakini sio kwa sababu Biblia imesema hivyo. Sister Judy, unaweza kukopa pesa ukatoa kanisani kwa uamuzi wako mwenyewe, lakini usisingizie Biblia. Sio Biblia iliyosema uende ukope utoe. Biblia imesema wewe toa kwa kadri ulivyo navyo. So inamaanisha kama sina, siwezi kutoa. Full stop. Kama sina, sitatoa kwa sababu sina. Na unaweza kaenda extend kama kanisa la kwanza, hata mwenyewe nikachukua kitu changu kwa nyumba, nikakiuza ili nipate kutoa. Haleluya. Maana kuchukua kitu changu mwenyewe na niuza nitoe, bado ni fundisho pale. Tunaona watu waliuza viwanja vyao, manyumba zao, wakaleta hela kanisani. Haleluya. Kaleta pesa kwenye miguu ya mitume. So tunaona kwamba mstari wa 29. Pendine nasema, hata walipokwisha kumaliza yote yaliyoandikiwa, wakateremsha katika ule mti, wakamteremsha katika ule mti wakamweka kaburini. Ah, wewe unasoma wapi? Kwa hivyo kwa tunasoma Matendo ya Mitume 11:29. Na wale wanafunzi, kila mtu kwa kadri alivyofanikiwa, wakaazimu kupeleka msaada kwa ndugu zao waliokaa Uyahudi. Sasa sikia hapa. Tazama hapa. Uhitaji wa kutoa ulikuwa wa jumla, lakini namna walivyotoa ilikuwa kila mmoja kwa kadri alivyofanikiwa. Yani uhitaji wa kutoa, wakati walihitaji utoaji ulikuwa wa jumla, lakini namna walivyotoa ilikuwa kila mmoja kwa kadri alivyofanikiwa. Ni kama tuseme tunahitaji 10,000, lakini kwa hizo 10,000 kila mmoja atoe kwa kadri aliyofanikiwa. Sasa tunaweza tukasema hivi, tunahitaji 10,000 kwa mwezi, miezi miwili. Sasa tunasema kwa miezi miwili ama mwezi mmoja, kila Jumapili kila mtu atakuwa anatoa kwa kadri alicho nacho. Alafu tuweke pamoja, alafu tufanye kazi yetu, kazi yenye tunataka kufanyia. Haleluya. So uhitaji wa kutoa ulikuwa wa jumla, lakini namna walivyotoa ilikuwa kila mmoja kwa kadri alivyofanikiwa. So unaweza kuamua kutoa sikia ili unaweza kuamua kutoa inayokuuma kwa sababu umeamua kuchakua hivyo. Haleluya. Iko hivi. Dada, wewe kwenda kuuza TV yako leta pesa kanisani, najua wakati mwingine inaumiza, si kweli? Inaumiza. Wewe kuchukua pesa yako yote utoe kanisani inaumiza. So wewe mwenyewe unaweza ukachakua ukafanya, lakini Biblia haijakukwambia ufanye hivyo.
nataka mnielewe. Watu wanakuambia toa kinachouma. Lakini si Biblia inavyosema hivyo. Wewe mwenyewe unaweza ukachakua kutoa. Yaani licha huku unaumia huku unasema wow, leo nachukua yote. Lakini nimefanya uamuzi wangu mwenyewe. Si Biblia inasema, si mtu yote amenishurutisha, lakini nimefanya kwa hiari yangu. Haleluya. Unaweza ukachakua mwenyewe. Lakini si Biblia inavyosema utoe kinacho uma. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema Mungu anapenda wanaotoa kwa moyo wa ukunjufu. Haleluya. Biblia hiyo inasema Mungu penda toa moyo, anayatoa kwa moyo wa ukunjufu. Lakini wewe mwenyewe unaweza kaamua kutoa katika namna ya yani kutoa kinachouma, lakini kwa machakusi yako mwenyewe, si kwa sababu Biblia imesema hivyo. Haleluya. Kama nitatumia kuumia kwangu kama sababu ya kujitoa kwangu, ndipo ninamfanya Mungu kuwa sanamu au ibada ya sanamu. Yaani kama nitatumia kuumia kwangu kama sababu ya kujitoa kwa kujitoa kwangu, hapo ninamfanya Mungu kuwa sanamu au ibada ya sanamu. Si Mungu amesema kutotoe kwa kinachouma. Wewe mwenyewe unaweza amua kutoa kinachouma. Lakini si Biblia imefanya nini? Imesema. Sasa sikia. Kama unatoa kuumia kwako kama sababu ya kujitoa kwako. Maana watu wengine wanatumia kutoa kwa kuuma kwa sababu yani kwa, wanatumia hiyo kama kujitoa kwa Mungu. Hapo unamfanya Mungu kuwa sanamu ama ibada ya sanamu. Kuna dhabihu moja tu ya kujitoa, na hiyo dhabihu inategemea katika ufunuo wa mauti, kuzikwa, kufufuka na kuketi kwa Yesu. Kama ninatoa kuumia kwangu kama sababu ya kujitoa kwangu, ndipo ninamfanya Mungu kuwa sanamu au ibada ya sanamu. Kuna dhabihu moja tu ya kujitoa, na hiyo dhabihu inategemea katika ufufuo na mauti, kuzikwa, kufufuka na kuketi kwa Yesu. Kuna dhabihu moja tu ya kujitoa, na hiyo dhabihu inategemea katika ufunuo wa mauti, kuzikwa, kufufuka na kuketi kwa Yesu. Na kuketi kwa Yesu. So kanisani hatutoi kwa kuumia. Haleluya. Nauliza, kanisani hatutoi kwa kufanya nini Judi? Kwa kuumia. Unatoa kwa moyo kunjufu. Wakati ulivyo navyo. Matendo ya Mitume 11:29 inasema, na wale wanafunzi kila mtu kwa kati ya alivyofanikiwa wakaasimu kupeleka msaada kwa ndugu zao waliokaa Uyahudi. So waliamua kupeleka kwa sababu kulikuwa kunaenda kutokea njaa kubwa. Pili, Wayahudi walikuwa wamekubaliana hata kabla ya Yesu kufa kwamba mtu yeyote kati yao atakayekiri kwamba Yesu ni Kristo atawekwa nje ya mfumo. Waisraeli walikuwa, yaani Wayahudi walikuwa wameamua hivi. Nataka nirudie ama nieleze. Si njaa imetabiriwa itakuwa. Sasa ilikuwa hivi. Wayahudi walikuwa wamekubaliana kwa pamoja kwamba mtu yeyote atakayekubali Yesu ni Kristo atatengwa nje ya mfumo. Manake nitakapokuja kwa swala la ununuzi, wewe utakuwa umetengwa kwa sababu unasema Yesu ni Kristo. Tuko pamoja? Sasa umeelewa? Sasa hawa wanafunzi ilibidi wanafunzi waliokuwa na uwezo ambao walikuwa, maana for example tukisema njaa inapokuwa Kenya ikuangi Kenya yote. Hapa sikuna hapa Kenya kuna mali kuna njaa kabisa. Wewe unakula sima bwana. Sasa tukisema njaa itakuwa mahali fulani, na unajua huko ndio dini imekithi misisi. Unajua for example huko Nairobi kikiumana sana, huko nyumbani watu wanaweza wakijificha wakifanya mambo yao. So watu wa nyumbani ni kama wakati wa corona. Wametuambia tusitoke nje
kuna lockdown, sijui kuna nini, hiyo mambo yote ya curfew. So watu wa nyumbani wanafanya nini? Wanachanga, wanatutumanishia huku ili tupate kufanya manunuzi. Haleluya. So wewe utatengwa hata kufanya kazi, utafutwa kwa sababu sasa utakulaje? So unahitaji ndugu ambao wako safe, tayari wameshafuna, wana hela wanazo. Kuna watu wana hela hata wakati wa kipindi cha corona wakuumia, hawa hela zilikuwa, si kweli? Sasa hao wanachangiza ili kusimama na wenzao. Haleluya. So waliamua kupeleka kwa sababu kulikuwa kunaenda kutokea njaa kubwa. Jambo la pili, Wayahudi walikuwa wamekubaliana hata kabla ya Yesu kufa kwamba mtu yote kati yao atakaye kiri kwamba Yesu ni Kristo atatengwa na mfumo ambao ni sinakoki. Haleluya. Unajua sinakoki, lile sinakoki lile hekalu. Ile hekalu ndio lilikuwa kama ndio utawala kule Israeli. Haleluya. Ya, lilikuwa ndio kama ndio utawala. Huko ndio walikuwa wanapangia kila kitu. Ndio kusema, haleluya. Ndio kusema. John chapter 9:22, nisomee. Shirina mbili. Unasema, wazazi wake waliyasema haya kwa sababu waliwakoka Wayahudi. Kwa maana Wayahudi walikuwa wamekwisha kuafikiana. Walikuwa wamekwisha kuwame. Si kitu wanafanya saa hiyo. Ni kitu kilikuwa kimesha fanywa. Aje? Wamekwisha kuafikiana kwamba. Mtu akimkiri kuwa ni Kristo. Atatengwa na sinagogi. Unaelewa sasa? So wali kama walikuwa wameweka nje yani kama walikuwa wanakuweka nje ya mfumo wao, manake hakuna mtu atakayenunua toka kwako wala kuuza kwako. Yani kama wewe unauza vitu, hakuna watu watanunua kwako, na kama wewe unahitaji kununua vitu, na wewe utaenda kununua kwao. Jika munaona, sasa na wewe maisha yatakuwaje? Wewe unatuka lako kwa sababu umekiri Yesu ni Bwana. Watu wanataibati. Wewe unajua kuna watu hapa Kenya hawezi, kuna kabila hapa Kenya haiwezi enda kunua kwa kabila lingine. Mnaniangalia kama mjui. Kuna watu wanaenda kununua kwa watu wao. Na wako tu hapa Kenya. Anaangalianga sana sana kwenye mtu wake hapo amuinue. Amujaiona hiyo. Bado. Hadi bado. Chukua matuka ya Mkikuyu, ya Mkisi, ya Muluya, ya Mchaluo na kadhalika. Uorodhesha. Mkikuyu akikuja ataenda kwa Mkisi. Anaenda wapi? Ataenda kuambia mwenzake atlele. Ama atakoroka lugha. Naye Mluya. Kwani wendi kwenye mtu wako yuko? Lakini kuna ndio sasa hapo ndio inakuwa nataka mseme. Kuna kabila hapa Kenya ama kuna makabila hapa Kenya, haiwezi kaenda kuchezea kwa kwako, anaenda kupromote mtu wake. Si kama mnaona. Sasa Ni kama Wahindi. Wahindi wako na supermarket yao. Very good. Haizi enda kwa supermarket ni. Yeah. Mboga wananunua kwa supermarket yao. Mara mingi Wahindi wanafanyanga hiyo. Muhindi, Wahindi kuna supermarket zao na kuna supermarket za watu wengine. Si rahisi ukute Wahindi ama hata mahospitali ziko. Hata mashule ama ziko. Hapa kama ngone sikuna mashule. Kuna Muhindi mmoja anasoma shule kani. Lakini enda kule kuna hitu Oshol, siki Oshol watu huko, Oshol huko kama wale, unajua huko? Uwe huko. Huko nuenda wane Mwafrika mmoja, si wengi. Yani utaona wale wagone Wahindi wengi, watu wa Kiislamu wengi. Sasa kama vitu kama hivi likuweko, unakuta kwamba, kama wewe ungemkiri Yesu ni Kristo, watu watanunua kwako na wewe utanunua kwako. Wanakutenga. Tuko pamoja sasa. Hiyo ndio ilisababisha hao wamama, wale wasasi wa huyo aliyekuwa kipofu, wakaokopa kufanya nini? Kusema ni Kristo aliyeponya. Kwa sababu walijua tutatengwa, tukishatengwa dada kunatangazwa.
Kwa mara fulani nimekiri Yesu ni Bwana. My friend, utaanzia wapi? Utaanzia wapi? Ni kama Muislamu akikiri Yesu anatengwa na wasasi. Ama sio hivyo? Sasa ukijua umekiri, hata kwa tuka yao utaenda kununua. Utajipanga. So hivi ni vitu ambavyo vimekuwepo, si ati tunaviona tu leo. So kwa hiyo Mungu aliona mbele hawa waamini, yani Mungu aliona mbele kwamba waamini walioko walioamini injili kwenye Uyahudi, nimesema hivi, Wayahudi walikuwa wameshaafikiana kwamba kabla hata Yesu aende msalabani, ni kitu walikuwa wameshapanga kwamba mtu yeyote ambaye atakuja kukiri Yesu ni Bwana, tunamtenga na sinagogi. Na sinagogi yenyewe ndio ilikuwa ni moyo. Ndio ilikuwa ndio kila kitu. Unapangiwa kila kitu. Wasee, viongozi. Manake Mungu alijua waamini walioamini wakati mambo haya yatafanyika wataumia. Maana aliona mbele akaona njaa inakuja. So akatumia akupitia nabii akasema ili hao wajipange, hiki kitu kisiwakute abruptly. Haleluya. So kwa hiyo Mungu aliona mbele hao waamini waliokuwa Yerusalemu wasingeweza kula kwa sababu inji ilikuwa haisalishi kwa sababu ya njaa. Inji kama haisalishi kunakuwa na nini? Na njaa. Haleluya. Inji kama haisalishi kunakuwa na njaa. Na pili, hawakuwa wanaweza kuingiliana na mfumo kwa sababu hakuna mtu aliyekuwa anahusiana na wao. Kwa sababu sasa walikuwa waamini. Sasa walikuwa wametengwa, hakuna mtu anahusiana na wao. Narudia, Muislamu mmoja akiamini anatengwa na Waislamu. Kwanza wakati kuna kama umefuatilia YouTube, Waislamu wengi wanaenda kwa Pastor Ezekiel. Kuna wale wanaenda huko wanafikiri kwamba wanaamini habari za Yesu. Waislamu wamejitoa kufanya vikao na kuwatafuta na kuwaketisha na kuwashawishi kwamba na kwanza kukecheri kwamba usijui Ezekiel anafanyia tumia vitu kani sijui nini. Wanajaribu sasa kuconvince watu wao wasema kwamba msiamini huyo. Nimeviona ndani kwa YouTube, mnaviona vitu ninavyowaambia. Wana waketisha watu wao. Maanake kama wataendelea kusimama na misimamo yao mikali kwamba wameokoka, basi watatengwa. Hawezi nunua kitu kwa. Watawaita makafiri. Unacheza ba. So, la pili tumesema hawakuwa wanaweza kuingiliana kwa mfumo kwa sababu hakuna mtu aliyekuwa anahusiana na wao kwa sababu sasa walikuwa waamini. So Mungu akawapa unabii, ndipo wakaazimu kupeleka msaada kwa ndugu zao waliokuwa Uyahudi. Haleluya. So Mungu anaona mambo kabla ya wakati. So wanafanya nini sasa kwa waamini wa Wayahudi, wa Kiyahudi? Waamini walio wa mataifa wanapanda katika maisha ya waamini wa Kiyahudi. Ona, waamini ambao walitoa, nieleweni, waamini ambao walitoa fanya changizo hawakuwa waamini wa Kiyahudi. Walikuwa waamini wa mataifa, watu walioamini kwenye mataifa mengine. Sasa wakati Mungu amesema njaa itakuwa Yerusalemu, so wakasemaje? Ni vyema sisi ambao tuko safe na tunavyo tufanye mchango uwaende wenzetu walio Uyahudi. Kwa sababu kani? Wapeleke chakula. Kwa sababu wameamini na mfumo haukubaliani na wao. Manake wao kukula kusurvive itakuwa ni ngumu. Tuko pamoja? Itakuwa ni ngumu. So wanafanya nini sasa kwa waamini wa Kiyahudi? Waamini walio wa mataifa wanapanda katika maisha ya waamini wa Kiyahudi. So kila ambacho waamini waliokuwa mataifa walifanya, walipanda katika maisha ya waamini walio katika Uyahudi. Walipanda katika maisha ya waamini wa Kiyahudi. Lengo lao sio kufuna. Unapopanda katika maisha ya mwingine, lengo lako si kufuna. Haleluya. Ama si kufuna kutoka kwa Mungu. Ukinipatia usitegemee kufuna.
Msata hautarajii kupata faida. Faida yake ni upendo. Wakati unatoa msaada kwa mtu, hautarajii faida. Faida yako hapo ni upendo. Appreciation ambayo huyu mtu ata appreciate. Hallelujah. Hallelujah. Yeah. Watu wengi wakitoa kwa mtu wanasema sasa nimepanda deni mahali. Nimeweka deni mahali. Utoaji wa Kikristo ni kwa kukusudia moyoni mwako. Utoaji wa Kikristo ni kwa kukusudia moyoni mwako. Kila wakati ninapotoa, sio kile ninachotoa, bali natoa moyo wangu. Kila wakati ninapotoa, sio kile ninachotoa, bali natoa moyo wangu. Yani, kila wakati ninapotoa, sio kile ninachokitoa, bali natoa moyo wangu. Hallelujah. Kila wakati ninapotoa, si kile ninachokitoa, moyo wangu ndio nautoa. Hivyo, ninachotoa ni moyo wangu. Ninachotoa ni moyo wangu, sio pesa. Pesa ni kiunganishi kinachoonyesha moyo wangu, msukumo wangu. Yani napotoa hela, so manake kutoa kwanza ni moyo. Hallelujah. Ndio tumesema utoaji wa moyoni. Kutoa ni moyo. Kabla hujatoa kwanza, moyo wako uwe umetoa moyo wako kwanza. So pesa ile ni kiunganishi cha moyo wangu. Hallelujah. So hivyo ninachotoa ni moyo wangu, sio pesa. Pesa ni kiunganishi kinachoonyesha moyo wangu, msukumo wangu. Hallelujah. Yani moyo wangu ni msukumo ulio kwenye moyo wangu. So napotoa hela, tayari moyo wangu unakuwa umeshatangulia. So mfano wa dada aliye kwenye uhitaji, alafu akatokea kaka akamlipia mahali pa kulala. Yule dada atafurahia na kusema yule kaka ni mzuri, ama sio hivyo? Ni hivyo. Ana moyo mzuri. Mtu akitoka kwako unasemaje? Fulani ana nini? Moyo mzuri. Sina kuanga hivyo jameni. Lakini kilichomfanya yule kaka atoe ni msukumo wa kupata hitaji. Waje tuseme kama huyu ndugu ametoa kwa sababu yeye alikuwa na target kitu kwa. Ni msukumo wa kitu fulani kwa. Ilikuwa ni msukumo wa kitu fulani. So aliona hitaji, lakini kilichomsukuma sio hitaji la kumsaidia yule dada, bali tamaa ya maybe mapenzi. Hallelujah. Narudia. Wewe umeona dada kwa kwenye hitaji, wewe una uwezo wa kumsaidia, lakini wewe ukaenda ukamlipia nyumba, lakini lengo lako kumbe ulikuwa unahitaji mapenzi wake. Sasa dada atasemaje? Wewe ni mzuri. Lakini wewe umetoa kwa moyo. Ni nini kilikusukuma? Nini kisumseme, nini kimekusukuma? Hicho ndio kimekusukuma utoe. Wewe ulikuwa una lengo hapo. Sio kwa unatoa kwa sababu ya kumsaidia hitaji la. Ndio kuona hitaji ameona. Lakini nini kimemsukuma amsaidie? Mapenzi. Na hicho ndio kitu ambacho akifai kwenye wana wa Mungu. So aliona hitaji, lakini kilichomsukuma sio hitaji la kumsaidia yule dada, bali tamaa ya nini? Ya mapenzi. Kwa hiyo atakachofuna sasa kimepotea. Haleluya. Kile angefuna kimepotea. Hachapanda kiasi hicho cha pesa, bali amepanda manipulation kwa yule dada. Hivyo anafuna upotevu au machafuko. Haleluya. Nikikusaidia dada na lengo fulani, sitafuna upendo. So nitafuna machafuko. Haleluya. Nitafuna machafuko ama utafuna upotefu. Hivyo kinachoainisha utoaji ni kuzuti ama mtazamo au lengo. Tumesema utoaji wa moyo. Hivyo kinachoainisha utoaji ni kuzuti, yani kinachokusukuma, alafu ama mtazamo wako unapotoa ama lengo lako unapotoa. Mtu anaweza kuambia umetoa kwa lengo gani?
So ninaposema hivi unajua watu wengi wanatoa kwa lengo wapate mke, wanatoa kwa lengo watajirika na kadhalika. Second Corinthians chapter 9 verse 7 unaweza nisomea kwa haraka? Second Corinthians chapter 9 7 anasema kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake. Kila mtu atende kati anasema kila mtu atende kama alivyofanya nini? Kusudia moyoni mwake. So kusudio la moyo wako kwanza ndio linaangaliwa. Dada, unapotoka kanisani, Mungu anaangalia pesa? Hilary Collins, wakati unatoka kanisani, Mungu anaangalia hela yako? Anaangalia nini dada? Mungu anaangalia nini unapotoa? Moyo wako. Haleluya. Ni nini kinachokusukuma? Taangalie hela. Unaweza toa hela nyingi kanisani lakini msukumo unatoka kwa ajili ya kujifukamba. Tuko pamoja? So amesema si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu penda yeye atoaye kwa moyo wa kunyofu. Utoaji utakuwa sasa tunasema utoaji utoaji utakuwa sasa kufunua mioyo yetu. So utoaji unafunua mioyo yetu. Pale moyo wangu na kutoa kwangu kunapo kunapotofautiana tunaita ni rushwa. Wakati moyo wangu unatofautiana na utoaji wangu unaitwa rushwa ama hongo au hongo. Rushwa au hongo. Yaani dada, ona kama nina target kitu kwako, natoa kwa ajili unahitaji nikatoa kwako nikilenga kitu fulani. Hiyo ni rushwa ama hongo, ninakuonga. Haleluya. Ni kama nakupatia hongo. So kama ninakuja kwako na kila na kila ninachofanya ni kuathiri kuathiri judgment yako na nia nyingine nyuma ya basia, nilichofanya ni kumanipulate moyo wako na kumanipulate moyo wako. Sikufanyii haki. Haleluya. Sikufanyii haki kumanipulate moyo wako. Kumununulia sawati bosi wako sio chambo baya. Kumununulia sawati business partner wako sio ubaya, ila kumununulia sawati kwa lengo la kufuna la kufuka wengine wenye vikezo kuliko wewe ili upate huo tendo, ndio tunahitaji hongo au rushwa. Yani unafanya kitu kwa ajili ya kusababisha kitu fulani, ama unafanyia bosi wako kitu fulani ili wengine wapate kufutwa kazi. Haleluya. Hicho ni kama unakuwa uchafanya katika moyo, utakuwa uchafanya katika haki. So kunaitwa kufuka, yani ni kama unafanya kufuka wengine wenye vikezo kuliko wewe ili upate. Yani kama kuna watu wanasababisha watu wengine wasiende mahali, wafutwe kazi, vitu kama hizo, lakini ili hao wachukue ile position. Haleluya. For example, uko chini ya manager fulani na unataka mtu fulani afutwe kazi uchukue hicho cheo. Sasa wewe unaambia manager wako kwamba mimi nataka ni promote mahali. Lakini lengo lako unatafuta uhusiano ili aanze kuona wewe ni mzuri ili amfute huyu. Unanipata? Sasa ama niseme hivi, wale hizi kazi za michengo wale wanakuanga wa supervisor, wale ma supervisor. Ama hizi Collins umefanya kazi ya supervisor ile unafanya hii na tulikuwa na mtu anakusupervise. Sasa wewe unataka promotiwe, supervisor wako anaanza kumpa kitu na lengo lako na kumpa, si ati unamsaidia kwa sababu anahitaji. Unampa ili kwamba akuone wewe ni mzuri ili aondoe mtu mahali fulani wewe uwekwe mahali pale. Tuko pamoja? Ni kumanipulate moyo wa huyo mtu. Inaitwa hongo au rushwa. Ni ubaya. Sawati sio rushwa, ila kusudio ndio limefanya kuwa rushwa. Sawati yenyewe si rushwa, lakini kusudio la moyo wako linasababisha sawati hiyo iwe kama rushwa. Haleluya. Kwa hiyo kadri Mungu huwa kwa hivyo kadhalika Mungu huwa hatasami tuna nini mikononi mwetu. Mungu hatasami tuna nini mikononi mwetu.
Mungu atasami tuna nini ama mifukoni mwetu. Kilicho katika mikono yetu huwa Mungu huwa anatasama kilicho mioyoni mwetu. Mungu anatasama kilicho mioyoni mwetu, hatasami ulicho kipemba. Anatasama kilicho kwenye moyo wako. Na Mungu anatasamaje kilicho kwenye moyo wako? Atasami hela kwenye moyo wako. Anatasama msukumo, kusudio lako, mawazo yako yako wapi. So huwa anatasama kilicho mioyoni mwetu. Hiyo ni kanuni ya Mungu. Hivyo anachokuona unatoa ni kile kilicho katika moyo wako. Sasa kwenye moyo wako kama unatoa na kusuti fulani kama wale mafarisayo na yule mtosa ushuru, Farisayo akasema mimi natoa mafungu ya 10 na nini na nini na nini, mama huyu na akanyenyekea. So Mungu aliona machifuno, aliona mtu ambaye anajihesabia haki. Haleluya. Mtu ambaye anajihesabia haki. So Mungu anaona moyo wako kabla ya kutoa kwako. Haleluya. So mtu anaweza kukufuata na kuanza kukusimulia story kuhusu jambo fulani, lakini anachokuambia utafikiri ni kutengeneza urafiki, bali kilicho moyoni mwake sio sahihi. Kwa hiyo atakachofuna sio urafiki bali machafuko. Yani nasema mtu anaweza kuja anakuambia anaweza kufuata na kuanza kukusimulia story fulani kuhusu jambo fulani, lakini anachokuambia utafikiri anatengeneza urafiki pale kilicho moyoni mwake sio sahihi. Kwa hiyo atakachofuna sio urafiki pale machafuko. Yaani anakuja unafikiri anakusimulia story fulani ili muwe marafiki, lakini kumbe sio hivyo. So kutoa na kupanda sio kitu kimoja. Kutoa na kupanda sio kitu kimoja. Kanuni ya kupanda inaweza kutumika katika utoaji. Kile kinachopandwa si kile kilicho katika mkono wako, bali kilicho moyoni mwako. So unaweza ukapanda upendo ama ukapanda machifuno. Haleluya. Nani lile kusudi? Ni nini? Ona dada, ona. Nikija kwako na lengo fulani, nataka tuanzishe kitu fulani kwa lengo fulani. Ujue kuna kitu nitapanda kwenye moyo wako. Na kwa sababu nimepanda, hicho ndio nitafuna. Tuko pamoja? Yeah, hicho ndio nitafuna. Si urafiki. Hicho ndio nitakachokifuna. So kutoa na kupanda sio kitu kimoja. Nasema kanuni ya kupanda inaweza kutumika katika utoaji. Kile kinachopandwa si kile kilicho katika mkono wako bali kilicho moyoni mwako. So katika ulimwengu wa biashara, ukipanda pesa zaidi, utafuna pesa zaidi kwa maana ya faida. Ukichukua hiyo kanuni kuwapa watu pesa, utakachowapa sio pesa bali kilichokuwa moyoni mwako. Kama umewapa kwa ubaya, kwa hiyo watakachokisalisha ni ubaya uliokuwa moyoni mwako. Haleluya. Ni ubaya uliokuwa katika moyo wako. Nafikia tusimamia hapo, tutaendelesha wakati ujao kwa sababu ya